fulani. Nimeona umekuja hapa kunya sana, tafuta mavi yako uliyokunya kwa mavi yako. Wewe, kwanza mimi nikupe. Nakuona mtii. Afu mavi si yao, mavi yangu ya kwani. Wewe usimenya umekunya hapa. Nikuulize wewe mavi yako umeyapeleka wapi? Mavi si yao. Wewe ndio umeyapeleka wapi mchawi wewe? Ah, mimi sio mchawi. Hebu ah. Nionyeshe mavi yangu. Nashangaa na mimi nilikuja kuangalia mavi yako mavi yako hapa lakini sitaki mbwembe. Wewe unanifahamu? Mimi sikufahamu. Mimi sikutania. Unanitania? Ah, sikutania. Eh, naomba mavi yangu. Siaoni sasa mavi hapa. Ndio tatizo nishangaa mavi yako hapa. Wewe unakupeleka polisi. Mpaka unionyeshe mavi yangu. Wewe unaenda twende. Twende. Ndio kupeleka polisi. Wewe vitano ondoke na mavi yangu. Naomba mavi yangu. Mimi ni elevi vizuri. Sio kombani. Ah, sote ni wa binadamu. Mimi nilikuwa hapa. Hii ni eneo langu mimi. Mimi ndio mlinzi wa hapa. Sasa wewe umeingia hivi umeenda kunywa. Nimeingia ni mimi nikakuona nikasema acha niangalie kama amekunywa majani nikupe kesi. Sasa nimefika hapa mavi yako sijayaona. Sasa wewe mavi yangu umeyapeleka wapi? Mimi sijagusa sijashika mavi. Wewe nakuuliza tena mavi yangu umeyapeleka wapi? Sijashika mavi yako. Sikiliza. Wewe usimekunywa pale porini. Mimi nimeingia porini kuangalia tu kama amekunywa majani. Sijakuta umekunywa. Sijaona mavi. Walai tena sijaona mavi. Unanitania? Tunautani mimi na wewe. Mkuu sasa tunani kiongozi. Kiongozi. Jamani, nani vipi? Yaani niko ndani nasikia makelele. Nini shida? Sasa tatizo. What is the problem? The problem is here. Yeah, what I can tell you. Kitu gani? Is wishes bwana. Bwana Kiingereza Kiswahili. Vyovyote tu. Vyovyote. Kiswahili. Huyu bwana ametoka huko. Amekuja kunya shambani kwangu. Amekunya? Amehe. Sasa mimi kwenda kule nikajificha. Bwana kutoka kule kwenda kuangalia sijakuta mavi. Na amekuja ameacha amekunya pale mavi hayapo. Sasa na wewe kwa nini ukachungulia mavi ya mtu? Nisikilize dada nikwambie. Hapo ni kwangu. Mimi nimekunya pale. Naondoka huyo ananikuwa ananichungulia chungulia. Sasa naenda kumwangalia wanatafuta nini. Wewe. Kaka. Nimekuta mavi yangu achukua. Nisikilize unijui sikujui. Kama kayachukua mavi yako kaka. Umekwisha. Ha? Jua kabisa umekwisha. Huyo kama kachukua chuo ya mavi kachukua kubwa. Kubwa. Sikachukua kubwa. Umekwisha. Kubwa, bora angechukua ndogo kubwa, umekwisha kaka. Kaka umekufa. Kubwa. Ai.